Hello, Michelle. Hey. Are you good? Yes, I'm good. Okay, that is good. Nimekaa pale, nimekuona kama uko bored sana. Mimi? Yeah. Hapana, niko sawa. Unajua, namuona Gael yuko karibu sana na Isabela. Na sio hapa tu. Hata hospitali nimeona uko karibu sana. Akiwa karibu na Gael ina shida, si shemeji yake? Kwa unalizia kabisa. Unajua binafsi mimi naona kama mtu uko hapa mazingira kama haya na michezo inaendelea kwenye maji alafu unaamini kabisa na mtu wako wa karibu hapa, mimi naona kama anakudhalilisha. Hayo ni mawazo yako. Oh, amependeza. Michelle,